Naibu kamanda wa kaunti ya eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, na eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, Charles Murithi, alikuwa na wakati mgumu kusoma hotuba ya rais, kwani wenyeji walikataa katu kusikiliza kwa kile walisema ni usaliti wa Rais William Ruto kwa naibu wake Rigathi Gachagua, na hata uwepo wa machifu na wasaidizi wao kujaribu kuwanyamazisha walikataa na kuendelea kuzua kelele, na akalazimika kuendelea kusoma hotuba hiyo kwa kelele hiyo. Hebu tazama. Nchini. The people of Kenya know that just like our ancestors, we have voted tax, including the voted of 100,000 community LD workers. Ladies and gentlemen, today marks the conclusion of Boma Yangu week launched last. Ile sababu imefanya tusisikize hii hotuba ya our President Ruto ni vile tulimwachagua tukiwa na roho kubwa, na hata Kikuyu tukajitokeza kwa jia kubwa, na tone ni Kikuyu tulikuwa watu wengi tukajitokeza ndio tuwachague. Ile shida imetupata ni kuona our Deputy President Rigathi Gachagua hakuna mwenye anamrecognize. Vile watu walitoka kwa sherehe, kwa vile walisirika, watu wote wanasirika, kwa vile tulishagua Gachagua na tukashagua Ruto. Na kwa hivyo, Ruto anafanya vibaya